inua mikono yako huko. Raise your hands. Tayari naona kuna watu wameshaanza kuvuka. I see people crossing already. Ninaona hatima za watu zinarejeshwa. I see people's destiny is being restored. Ninaona uchumi unarejeshwa. I see finances being restored. Ninaona utukufu unarejeshwa. I see the glory being restored. Ili watu mikono yako juu nyamaza kimya. Raise your hands. Hiyo nguvu inapita, ninaiona. The power is moving, I can see it. Paka kule mwisho. Until they are backwards. Hao wanaanguka hapo. The ones who wasaidieni, wasaidie. Help them. Tayari, tayari hiyo nguvu, tayari. The power is moving. Tayari. It's ready. Paka kule mwisho, inua mikono yako juu. To the back, just raise your hands. Utukufu wako unarejeshwa. Your glory is being restored. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Wasaidieni hao. Help those ones. Ndio. Yes. Hautavuka na huo ugonjwa. You will not cross with that sickness. Hautavuka na hiyo cancer. You will not cross with that cancer. Hautavuka na umaskini. You will not cross with poverty. Hautavuka na ufukara. You will not cross with extreme poverty. Hautavuka ukilia machozi. You will not cross while crying. Ninamwona Yesu anafuta machozi.